السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi sasa naongea na wewe ndugu yangu, nataka nikutajie faida chache za maji ya bahari. Hapa sasa hivi niko baharini, lakini ni katika maeneo ambayo ni kando kando kabisa ya jiji la Tanga, mji ambao unasifika kwa kazi kubwa ya kusomesha elimu ya dini. Kuna mashehe wengi, wana wachuoni wengi katika mji wetu huu wa Tanga. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie kheri mashehe zetu hao. Kwa ndugu zangu, leo nakusudia nikutajie maji ya bahari. Hapa unaponiona kuna maji haya. Haya ni maji ya bahari. Na hii unapoiona ni bahari hii. Maji ya bahari yana faida gani? Kumbuka maji ya bahari yanatengeneza chumvi. Chumvi unayoiona vile vile inatengenezwa kupitia maji ya bahari. Lakini chumvi ukiangalia ni na faida kubwa. Lakini tukianza na maji ya bahari, kama wewe unajiona mambo yako hayaendi vizuri, kuna matatizo ya nuksi, mikosi hapa na pale, ukitoka watu wanakuchukia bila sababu, ukifanya hivi watu wanakuchukia bila sababu, basi moja katika tiba nyepesi, wewe tafuta maji ya bahari. Ukishapata maji ya bahari, unaweza ukaongezea na vitu fulani. Aidha ukamwambia anayefahamu kusoma Qur'ani akusomee kisomo kilichokuondosha mabalaa. Lakini kisha vile vile, kama hufahamu hivyo, unachukua yale maji ya bahari, weka katika maeneo maalum ya kuogea, kisha koga maji yako ya bahari. Maji ya bahari pale unapokoga yanaondosha nuksi na yanaondosha mabalaa mbalimbali katika mwili. Hayo ni maji ya bahari. Na maji ya bahari pia vile vile, unapozungumzia nuksi, kuna nuksi kwenye majumba, nuksi kwenye biashara, nuksi katika sehemu fulani, unaweza kupitia yale maeneo hayo maji ya bahari. Maji ya bahari hata kama katika nyumba chawi pia umefungiwa, pale unapomwagia kwa maana ya kupigia deki ile husika, basi uchawi ule unakuwa hauna nguvu. Hiyo ni siri ya maji ya bahari. Wewe ndugu yangu, unaona hapo ulipo na matatizo ya nuksi, basi ndugu yangu, tafuta maji ya bahari na tayari kwa ajili ya kuweza kuyatumia. Ni moja katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakijalia faida kubwa sana. Na si hivyo, naweza nikakushauri wewe uone kawaida atakwenda kuja kuoga katika maeneo ya bahari. Kuoga kule, kuoga tu kwenye bahari pia kunasababisha vitu vibaya pia vikafanya nini? Vikakuondoka katika mwili. Hiyo ni siri ya maji ya bahari. Unaona mambo mengi yanaharibika, mambo mengi yanakuwa hayaendi vizuri. Njia nyepesi kabisa. Hebu siku moja tenga, nenda sehemu ya maji ya bahari. Kuoga. Lakini maji ya bahari yamegawanyika sehemu mbili. Kuna wakati maji ya bahari yanajaa na kuna wakati maji ya bahari yanatoka. Elewa vizuri hapo. Maji ya bahari yamegawanyika sehemu mbili. Kuna wakati maji ya bahari yanajaa na kuna wakati maji ya bahari yanatoka. Wataalamu wa mambo wanasema wakati kama unataka kuondosha mabalaa katika mwili, basi wakati ule maji yanatoka, wewe ndio mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mabalaa yangu yote na vile vile aweze kuondoka. Na wakati maji ya bahari yanaingia, basi mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ni kama maji yanapokuja, basi na mimi niletee kheri, niletee na baraka mbalimbali katika mwili wangu. Hii ni faida chache ya maji ya bahari. Ndugu yangu, mimi ndugu yako Maalim Sulaiman Kusura. Alhamdulillah. Kama unakusudia kunipata, unaweza kunipigia simu kwa 0716447727 au unaanza na kodi namba kama uko maeneo tofauti ya Tanzania. Anza +255 716447.